Hi guys, welcome again to my YouTube channel. Kama uja subscribe please, unangoja nini? Just subscribe so that you can upload my video. You are the first one to be notified. Please just do so. Today's video guys, watu ushindanga wakilia, uso zao zinakuanga oily oily. So please nime come hapa kuwa show natural remedy ya kuosha oily oily face. Please come with me. Natumianga lemon. Nimesha cut into pieces. So nitatumia moja hapa. Tasugua nayo. Kiosha na lemon, inatuanga hizo makuta kabisa. Pia face inabaki na kuwa smooth. Na masaji kabisa. Utasikia kaa, unasikia uchungu. But inakuwa inaingia kwa skin. Kutoa hiyo mafuta. Then unaweza kaa kaa dakika tano. Then na wipe. Naweza tumia any rag or serviette to wipe. Yeah. Hey, nasikia kaa inaingia kuingia. After 5 minutes, then you can wipe. Acha nichane nywele sasa. Naweza funga any style. Kama uko na nywele refu like mine. Usi inakuwa very smooth. Thank you for watching my video. Don't forget to subscribe.